Faida ya kwanza ambayo tunapata kwamba website inafanya kazi masaa 24. Nikisema masaa 24 ina maana gani? Kwamba muda wote kwamba website ipo kazini. Either wewe uwepo au usiwepo, website inafanyaje? Itakuwepo kazini. Alafu faida nyingine ni kwamba hii website inachukua information, za kama ninavyosema related information, inachukua information kuhusiana na shughuli ambayo unaifanya. Kwa maana hiyo itakusaidia wewe kuonyesha mahali unapopatikana, anwani yako, shughuli unazozifanya. Labda kama tuseme unafanya biashara ya, kuna wengine wanafanya biashara ya kuweka order, yani kwamba utakutana na wengine hapo kwenye Instagram page yake anakuambia kama unahitaji order tuma kwa namba hii. Lakini sasa kwenye website unaweza ukadesign form ambayo itakuwa na information zote ukaiweka. Kwa hiyo mteja wako akija anaingia tu pande la form, anajaza, then anaisend. Kwa hiyo hata wewe mtu ambaye ndio mwenye shughuli sasa, itakusaidia kwa urahisi sana kufanyaje? Inakupa urahisi wa wewe kwa kunanili, yaani kuweza kuzipata zile order zako kuliko kwenye Instagram. Kwenye Instagram na I'm sure kwamba ni lazima uandike mahali kwamba nimepokea order fulani namba fulani, lakini kwa kutumia ile website yani huwezi kupata kazi.